ni siku maalum ya mafunzo kwa mujibu wa sheria mwaka 2023 na siku ya leo ni operation maalum ya miaka 60 ya JKT. Hapa nilipo ni kikosini 821 JKT Bulombola hapa ambapo zaidi ya wahitimu 2040 wameweza kuhitimu katika mafunzo haya. Mkuu wa wilaya Kigoma Mheshimiwa Salum Kalli ndiye mgeni rasmi katika shughuli hizi. Ameendelea kuwasii na amewasii vijana hawa mwaka 1965 kikosi cha 821 KJ Bulombola kilianzishwa na kuongozwa na assistant guide Makame Rashid. Asubuhi ya leo Mheshimiwa Salum Kalli mkuu wa wilaya ya Kigoma amehudhuria shule za kuhitimisha mafunzo ya vijana operation miaka 60 JKT kundi la lazima mwaka 2023 akiwa mgeni rasmi ambapo jumla ya kuruti 2292 wamehitimu mafunzo hayo. Taifa letu la Tanzania, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya wananchi wa Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda kutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendelee yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Mbali zaidi ameona ni vyema nimwakilishe kushuhudia shughuli nzima ya ufungaji mafunzo haya. Lengo ni kuona ni jinsi gani vijana wameiva katika mafunzo yao ya JKT. Mafunzo ya awali ya JKT yanamjengea kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi. Kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kazi. Kijana akiwa na hayo yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote. Mafunzo ya JKT sio rahisi, yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu, uzalendo, yanahitaji nidhamu, tena nidhamu ya hali ya juu na tabia njema. Mlioanza mafunzo yenu tarehe 19 Juni mwaka 2023 mkiwa vijana wa kizalendo hadi kufikia leo tarehe 5 mwezi wa 9 2023 mnaohitimu mafunzo mnaitwa kuruti, na baada ya muda mfupi mtaitwa service. Hongereni sana. Hii ni hatua kubwa sana na
kujivunia kwa vijana, kwani kuna ambao wameishia njiani kwa sababu mbalimbali. Hivyo mnaomaliza mafunzo leo, hongereni sana na Mungu wa mbinguni awatunze. Niwapongeze tena na tena kwa kufanya gwaride zuri lenye ukakamavu wa hali ya juu. Uweledi mkubwa na nakupendeza sana, hakika vijana mmeiva. Pongezi hizo ni sanjari na maonyesho ya vikundi mbalimbali za sanaa za kwaya, ngoma za asili, kwata za miguu, food dress, singe na kufungua na kufunga silaha, pamoja na maonyesho ya bidhaa zinazoonyeshwa hapa 821 KJ Morogoro. Hongereni sana vijana wangu. Maonyesho yote yamejaa ujumbe mahususi na madhubuti kabisa kwa malengo ya kukumbusha juu ya wajibu wa vijana wa Tanzania kulinda, kulitumikia taifa letu la Tanzania kwa nguvu zote na kwa uzalendo mkubwa. Hapa leo mmeonyesha mko makini na mipaka yetu na imani, mkishatoka hapa itakuwa imara. Hongereni sana vijana wangu. Lakini pia niwatake mkawe mabalozi wazuri huko mwendako kuhusu kuizungumzia JKT